naomba niwasilishe mazungumzo kidogo kuhusiana na issue ya integration na sectoral approach kwenye hizi issues za HIV and AIDS. Nadhani mtaweza kuona flow ilivyokuwa inakwenda ya mazungumzo toka asubuhi. Tulikuwa tunajaribu kuongelea kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mapambano ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Sasa haya mazungumzo nadhani ni muhimu sana haswa kwa vijana ambao sasa hivi mko chuoni, lakini pia na vijana wengine ambao mko maeneo mengine, kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani shughuli hizi zinafanyika kwa maana ya ushirikiano, lakini namna gani zinafanyika kwa watu ambao wana taaluma mbalimbali. Kwa hiyo nitakuwa na mazungumzo na ninyi kidogo muweze kuona namna ambavyo shughuli za ukimwi na ukimwi zinafanyika haswa katika maeneo mbalimbali. Lakini katika muktadha huu nadhani kwa kupitia mradi wetu huu watimiza malengo 2020 nadhani tutapata jambo zuri sana. Bahati nzuri mimi kama mwasilishaji wa mada hii nimeamua kuchukua contest ya timiza malengo kama sehemu ambayo inatoa taswira ya integration na multisectoral katika maeneo mbalimbali haswa katika mapambano ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Sasa labda niende mbele kidogo niseme presentation hii tutakuwa na maeneo makubwa kama yanavyoonekana, kwamba tutakuwa na eneo la kwanza kuweza kuona tunaposema hizi integration na multisectoral approach kwa maana ya kufanya kazi kwa pamoja, sio eh, lakini pia kwa watu ambao wana taaluma na sekta mbalimbali umuhimu wake ni nini. Na kwa wakati mwingine pia vijana tunakuwa na ule mtazamo kwamba pengine unapoongelea masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi kuna mtu fulani mmoja hivi ambaye anahusika sana katika hilo swala, labda pengine kuna mtu mmoja ambaye na mara nyingi pengine wenzetu wa afya, na hata ukiangalia pengine presentation zitatoka asubuhi inaonyesha masuala pengine medical sana na vitu vya namna, lakini ni jambo zuri kama leo mkipata angalau kuweza kuona shughuli hizi zinafanyikaje. Tunaposema multisectoral maana yake nini? Maana yake ni kwamba shughuli za ukimwi hizi zinamuathiri kila mtu. Wewe ni mwanafunzi, uko likely kuathirika usipochukua hatua. Wewe ni mkulima, uko likely. Wewe ni mtumishi wa serikali, wewe kwenye kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo ndio haswa kuzaliwa kwa hii multisectoral, kwa maana ya hii shughuli ni mtambuka, ni ya watu wote, si ya mtu mmoja wala sio watu wawili. Lakini ili kufanya hizi intervention ziende sawa sawa, ili kufanya hizi shughuli zifanyike sawa sawa, ni lazima kila mmoja achukue jukumu lake. Na ndio maana leo hii tunaongea na wanafunzi zaidi ya amesema daktari pale zaidi ya 600 wako online wanasikiliza haya ambayo yanakwenda. Wanapata habari sahihi na wanapata mambo ambayo yanayofanyika. Lakini labda niende kwenye nimekuwa interested sana, si kwamba nataka nielezee huu mradi. Lakini nimekuwa interested sana kuelezea timiza malengo kwamba kuna maeneo ambayo yanachukuliwa kama mfano katika nchi hii. Namna ya kuwasaidia vijana ambao wanataka kufikia malengo yao lakini wanakutana na vikwazo vingi sana. Amesema daktari Lilian asubuhi kwamba kuna makwazo mengi ambayo ili ufike unapotaka kufika unakutana nayo. Kwa hiyo katika kuona namna gani kijana anasaidika, kuna mradi wetu watimiza malengo. Na pengine wanafunzi ama watu ambao mko online mnaweza kuona tunavyoongelea swala la multisectoral na masuala integration, mnaweza kuona kama mnaweza mkoona kwa mfano ile bango. Unaweza kuona ile bango lilivyo eh? Wale ambao mko chuoni mko maeneo mbalimbali. Unaweza kalicheki ile bango. Ile bango unaona hawa wadau hawa. Wote hapa kuna serikali, kuna TAKES, kuna NHC, kuna Amrefu, kuna TAYOA, kuna TCRA, kuna Vodacom, kuna nini. Hawa wote wadau unawaona hapa ambao wanawaona nyie mlioko chuoni ama mlioko majumbani. Wote wanajaribu kupeleka kwenye lengo moja la timiza malengo. Na ndio maana tunaongelea hii concept ya integration na multisectoral. Kwamba hawa wote unawaona waliochorwa mchini huu, hawa ni wadau wakubwa ambao wanafanya huyu kijana atimize malengo yake. Sasa kila mmoja ana namna ambavyo anaweza akachangia kijana huyu kutimiza malengo yake. Kwa hiyo hata mwanafunzi, hata vijana mlioko chuoni, msidhani kwamba kuwepo chuoni nyie pia ni wadau. Unavyoongelea universities, unavyoongelea colleges, nyie pia ni wadau katika kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu. Kuna jambo ambalo mtakuwa mlifanye pale mahali mlipo. Kwa ndio maana tunaongelea hii concept. Sasa huu mradi nimesema unatekelezwa katika mikoa mitatu, lakini pia unajaribu kwenda katika halmashauri 10. Huu mradi mimi nautumia kama eneo la kuelezea vizuri integration and multisectoral approach kwenye mapambano ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Ushirikishana wadau mbalimbali wenye uelewa mbalimbali, lakini pia wenye taaluma mbalimbali katika kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Tusimwachie daktari peke yake, tusimwachie mtu wa social welfare peke yake, tusimwachie TAYOA peke yake, tusiiachie serikali
peke yake. Kwa hiyo ndio maana tunataka tueleze hili ili pengine mahali mlipo mnaweza mkaona kwamba hivi nyinyi kama taasisi mwaweza kufanya nini pale mahali mlipo. Lakini unaweza kaona coverage kubwa inajaribu kuangalia vijana ambao wana miaka 10 mpaka 24, lakini target ya watu wao ni karibu ni 100,000 na 60,000 na kitu. Sample ya vijana ambao wanatakiwa wapate msukumo, wapate support wafikie malengo yao kule wanapokwenda. Sasa tunapoongelea integration and masectoral approach, kama nilivyotangulia kusema, mnaweza mkaona kile ambacho kinatokea. Angalia pale unayona Wizara ya Afya ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika implementation ndio maana nikasema nachukulia contest ya mradi huu watimiza malengo. Wadau wakubwa unaweza kuona pale. Hawa ni wakubwa, wako wengi. Lakini hawa ni wadau wakubwa. Moja mnamuona wizara ambaye tumeongea na watu wa, tuna watu wa NSP, lakini pia tuna watu wa afya na huduma za huduma za mtoto kwa maana ya RCHS. Hii ni wizara. Wana kazi yao kubwa ya kufanya. Tunaongelea multisectoral, si ndio jamani? Vijana simnanielewa eh? Multisectoral. Lakini pia angalia tuna ofisi ya rais kwa maana ya TAMISEMI. Kuna halmashauri za wilaya, lakini pia kuna ofisi za mkoa, lakini kuna TAMISEMI yenyewe. Ina kazi yake kubwa ya kufanya katika hili. Lakini pia kuna ofisi ya waziri mkuu ambapo TAKEDS iko ndani yake. Na hata ukiangalia unaiona pia TAKEDS pale kwamba wao wanafanya nini. Lakini pia ukiangalia kuna AMREF, wao pia wana step ya kufanya kwenye hii project. Kuna TASAF, mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania, wana stake ya kufanya kwenye hii project. Lakini pia kuna TAYOA, wana stake ya kufanya katika huu mradi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi nguvu za hawa watu wote hawa zikiunganishwa, kila mmoja akiwa na nguvu zake kwa maana ya capacity yake, skill yake, knowledge yake, tunataka tuende kwenye lengo moja la kumsaidia kijana kutimiza malengo yake. Lakini overall wa hii shughuli, msimamizi mkubwa ni TAKEDS. Na niseme TAKEDS kwa sababu TAKEDS ni taasisi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuratibu shughuli ambazo ni za kijumuiko, shughuli ambazo za kijumla za multisectoral. Kwa hiyo huyu anajaribu kuona nini kinachofanyika. Sasa anaisema hii kwa sababu inawapa nyinyi vijana kuweza kuona, oh, tunavyoongelea masuala ya kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi, hili jambo sio la mtu mmoja. Unadhani ni kwa nini tunamuona Tigo hapa katika timiza malengo? Ni kwa nini tunamuona Airtel pale katika timiza malengo? Ni kwa nini tunamuona Halotel pale katika timiza malengo? Kwa hiyo hii manake ni integration. Kwa hiyo pia hata university, whether ni ya Dar es Salaam, whether ni university iko Dodoma, nao pia ni sehemu ya kuhakikisha watu wanafikia malengo yao. Kwa lazima kitu fulani kifanyike ndani yao ili watu vijana wafikie malengo yao, watoke na degree zao, waweze kucelebrate degree zao na kuangalia yale ambayo wanayatafuta. Ukienda katika vyuo vingine unakuta bango kubwa limeandikwa kwamba uondoke na degree, usiondoke na nini? Usiondoke na virusi vya ukimwi. Sasa tunavyoongelea hii integration haishii hapo tu, inakwenda mpaka hata kwenye ngazi ya jamii. Kwa mfano ukiangalia katika huu mradi wa timiza malengo, katika level ya jamii kuna watu ambao wanaitwa mentors. Wale mentors waliowekwa kule ambao kazi yao ni kuwasaidia vijana hawa waweze kufikia malengo yao, kwa maana ya kuwaelimisha, kuwakwamua mahali kwenye ukwamo. Hawa watu wana different expertise. Kuna watu wengine ni watu wa mifugo, wanawasaidia vijana katika masuala ya mifugo. Hii yote ndio tunaita multisectoral and integration. Yule kijana aliyoko pale Mpwapwa anazungukwa na watu zaidi ya wanne. Anazungukwa na afisa kilimo, anazungukwa na mtu wa huduma za afya, anazungukwa na daktari, anazungukwa na mtu wa community development, anazungukwa na mtu wa social welfare. Wote wako pale kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu aweze kumove. Anapata shida wapi wamsaidie? Kwa hiyo vijana ambao mko chuoni na mko mnatufuatilia online, mahali ulipo umezungukwa na watu wengi sana ambao wanaweza wakakusaidia. Wanaweza kusaidia kwa maana ya kupata habari ambazo ni sahihi, lakini wakakusaidia maana ya kupata huduma ambayo ni sahihi, lakini wakakutatulia jambo ambalo pengine ulikuwa unadhani haliwezekani. Mimi nataka nitoke kwenye prevention strategy niwaambie kuhusiana na integration ya animal sector. Ukiangalia kwa mfano kwenye behavior intervention,
Watu wengi ambao wanahusika na masuala ya psychosocial support utawakuta pale. Ndio wanaotoa hii huduma. Huyo mtu sio daktari lakini ana uwezo wa kumuelimisha mtu. Ukiangalia masuala ya mabadiliko ya tabia. Haya ni masuala ya makuzi na malezi. Anayefanya sio daktari. Kwa hiyo mradi huu kwa upande huo unafanya shughuli sana. Lakini pia kwenye upande wa biomedical unajaribu kumuunganisha kijana huyu na huduma nyingine za kiafya. Matumizi sahihi ya kondom, huduma bora za afya ya uzazi, lakini pia matibabu wakati mwingine kama mtu pengine amepata magonjwa haya ya zinaa na mna ambao unaweza kaenda kwenye friendly service centers kwa maana vituo rafiki vya vijana wakapata hizi huduma. Kwa hiyo huu mradi ukiuangalia naongea machache tu maana yako mengi. Huu mradi ukiuangalia unajaribu kutengeneza hiyo integration na multisectoral. Lakini pia ukiuangalia mradi huu una structural intervention. Kuna vitu ambavyo ni vikwazo hivi ambavyo vingine vimekaa kijamii, vingine vimekaa kisheria. Alikuwa anasema dada Neema Makiao kwamba review ya sheria ya ukimwi imefanyika. Si ndio? Sasa hivi tumetoka miaka 18 kwenda miaka mingapi? Miaka 15 sasa. Maana yake kulikuwa kuna kama kizuizi hivi. Ukiangalia hapa wanasema legal and justice sectors working with the health sector continue to address the legal and political barriers. Kuna vitu ambavyo unaviona vimekaa kisheria lakini vinazuia. Lakini pia ukiangalia kwa mfano kwenye social cultural issues tunaongelea masuala ya kujenga uwezo wa vijana katika masuala ya uchumi. Ulikuwa unasema upate habari kuhusiana na IGA, income generating activities. Sasa hawa ni watu ambao wanafanya hizo. Kwa hiyo unavyoiangalia hii timiza malengo project imegusa maeneo yote matatu, kwa maana maeneo ya afya, maeneo ya mabadiliko ya tabia, lakini namna ambavyo mtu anaweza akaondokana na vikwazo ambavyo vinamfanya yeye ashindwe kufikia malengo yake. Sitaki niseme hizo intervention kwa maana zilivyo, lakini nataka nitoe katika context ya integration and the multisectoral. Kwamba hata mradi wenyewe ulivokaa umekaa katika hali ya kutaka kila mmoja achukue nafasi yake. Sasa nije kwenye kipengele kingine ambacho nadhani kina umuhimu pia, ni namna ya kukoordinate hivi vitu. Hivi wanafunzi na watu ambao mko online na vijana ambao mko ukumbini, unadhani haya yote haya tunayaona, unadhani yanaweza kufanyika hivi? Lazima kuwe kuna utaratibu wa kuyaratibu haya maswala yafanye kazi vizuri, yafanye yote yaende. Unapofanya integration na multi-sector coordination, kwanza unaongeza wigo mkubwa sana wa wadau kushiriki. Increase number and the diversity of the stakeholders. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kwamba wanaweza wakachangia kwenye hili, lakini mwisho wa siku wanasema hivi kumbe na sisi ni sehemu ya hiki kitu. Wakati tunakwenda kwa ajili ya kuwasaidia vijana kufungua account kwenye haya maeneo ya majaribio ya mradi, tumeshirikisha benki. Kuna benki za CRDB zinafungulia vijana account, kuna benki za NMB. Wanasema jamani, na sisi tumeingia katika masuala haya ya kupambana na virusi vya ukimwi. Namba yes, you have the part to play. Ukimfungulia kijana account, hela yake ingia kwenye account, kijana kaenda akachukua fedha kwenye wakala, tayari wewe kama microfinance bank you have played your role kwenye kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi katika nchi hii. Kwa hiyo integration and multi-sectoral coordination maana yake imeongeza huo wigo. Lakini jambo la pili, imeongeza coverage, kwa sababu mtu yuko kule anafanya kule. Kwa hiyo imeongeza coverage kwa maana geographical coverage, lakini pia imeextend shughuli zimekuwa nyingi sasa. Hebu fikiria kwa mfano leo hii NSP wangu wanafanya kazi peke yao kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi. They couldn't. Lakini leo hii chuo kikuu cha Dar es Salaam wakawa na a very good workplace program kwa ajili ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu cha Tumaini Iringa wakawa na a very working and effective program katika kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Tayari eneo walilo kule Iringa na Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro tumesha extend, wanafanya pale mahali walipo na shughuli zinakwenda. Kwa hiyo ndio maana ya kuwa na. Lakini pia sasa hivi through integration and coordination we have a very good kind of technology ambayo tunaitumia sasa hivi, technology and the approaches ambazo zimekuwa introduced.
Nitule mfano mzuri kwa mfano TAYOA. Ni watu ambao wana teknolojia nzuri sana sasa hivi kwa ajili ya kuleta vijana pamoja. Wana helpline ambao ukitaka ukiwa na swali lolote, ukiwa na jambo lolote lile, unapiga free simu, unakutana na online service providers, anakujibu vizuri. Na pengine mwisho wa siku labda watatoa nadhani hizo communication ili vijana waweze kuona namna wanavyoweza kuaccess information. Kwa hiyo integration and multi-sectoral coordination imeongeza pia uigo wa teknolojia mpya kuingia, kwa sababu kama TAYOA asingekuwa ameingia katika program hizi, sasa tungepata hapi hizi communication. Tungeweza tukapata mambo lakini tungemkosa yeye. Lakini pia sasa kupitia hii integration pamoja na multi-sectoral coordination, jamii imetoka kwenye kulisho kwa kijiko, imekuwa sasa yenyewe ndio inasema kwamba tunataka tufanye moja, mbili, tatu sasa. Tunasema demand driven intervention. Unakwenda kutoa intervention kwa watu ambao ndio wanachokitaka hicho. Unakwenda kutoa intervention kwa kile ambacho ndio muktadha wa watu pale mahali walipo.